Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ndio maana hata kwenye makonde ukishafikisha miaka 35, 38 usipambane na kijana mwenye miaka 23 lingoni, hata kama unaona kwamba mnalingana mwili au uzito, tayari umri wako umeshaenda. Ukiona miaka 40 ndio usithubutu kabisa. Ukiona miaka 50 utakufa. Usiingie kwenye ulingo ukipambana kijana miaka 23, ingawaje ukiwa na miaka 50 hujioni kwamba umeishiwa nguvu, lakini utakuwa unarusha makonde yako mazito yanaishia hewani, mwenzako akirusha konde linakwenda, nguvu zinaisha. Kuna kuishiwa nguvu sababu ya uzee, lakini pia kuna kuishiwa nguvu kwa sababu ya hujuma za ibilisi shetani. Kuhujumiwa na adui. Ulikuwa na nguvu zinahujumiwa. Ulikuwa uwe na pesa unahujumiwa. Ulikuwa uende chuo kikuu unahujumiwa. Ulikuwa uwe na huduma kubwa unahujumiwa. Sasa unaanza kuishi maisha kuhaha kwa sababu ulivyokuwa navyo vimeshahujumiwa. Siku mbaya zimeingia. Jua limeanza kuzamia. Mwezi hauwaki tena kwa sababu siku mbaya zimewasili maishani mwako. Ufumbuzi ni nini? Tambua ya kwamba wakati wako huo sio wakati wa kuishi kama kijana wa kawaida. Ni wakati wa kuishi kama kijana wa tofauti ambaye anajua siku mbaya ziko usoni na zinaweza zikadumu kwa muda mrefu sana. Unasikiliza Arise FM.